First half, Shabana wamepigwa kwa bao mbili Murang'a since. So hii game ikiisha hivi inafungulia Shabana inafungulia Murang'a since na pass katika mechi ya mwisho kutafuta hili kombe. Nakumbuka wote wamekuwa promoted katika ligi. So ikibaki hivi ni 2-0, Murang'a since wanafunguliwa nafasi game ya mwisho ya kutafuta hili taji. Remember both teams, timu zote zimekuwa promoted, wanatafuta ni nani atatoka na hili kombe la the NSL. Niko na mashabiki wa Shabana na Murang'a Sins hapa. Nitaanza na mashabiki wa Shabana. Brother utajitambulisha. Mimi naitwa Motangi. Kwa machi ni kamiri, mimi naitwa Motangi, shabiki wa Shabana. Tumetoka Kisii leo asubuhi na mkiangalia kwa uwanja mashabiki wengi ni wa Shabana. Murang'a Sins mashabiki yao ni wachache. Warakini kwa first half Murang'a Sins wamepatika, wametufunga mabao mawili. Ni bahati. Mara ya kwanza tukachifunga si wenyewe, kwa la kwanza tulichifunga. Na pili na shuhudia inapigwa kutoka mbali kwa kipa anashinda kuingia. Kwa pili, golikipa mpira uliteleza kwa mikono ya kwake. Warakini tunapoingia kipindi cha pili, kipindi cha Dar es Salaam. Golikipa ni mmoja. Tuko na hakika ya kwamba tutawaramba. Tutawaramba mabisa. Labda amjazoea kukua katika hali hii ya Shabana kupigwa. Mnashangaa kupigwa kwa mara ya kwanza hivi. Amjazoea hiyo hali. Ndiyo, warakini sisi ni compact tuko nayo ya kwamba second half ya kwamba tunaweza funga mabao matatu kwa mawili na tushinde game. Hawa jamaa lazima watatupangia hapa, wao ndio watatuwekea raini bwana ya kiheshima. Leo siku ya leo huku kwa wangu hatuwaogopi hapa hapa na mwanga tutawaramba. Ramba lami ya pili tutawaramba. Tutawaramba. Moja, mimi ni Paul Ngoge, mimi ni fan wa MCL kutoka ikiwa pale chini mpaka kwa sasa. Na leo Shabana walikuwa nafikiria sisi ni watu wa kuchezewa. Wameona vile wajaona. Na bado tunaendelea mpira. Bado uliza vingine. Uliza. Vipi unafikiri mnaongoza 2-0 first half? Can you hold? Unaweza hold maliza mechi na ushindi. Yes, itakuja 4-0. Denyewe tutaongeza mbili wakati wa pili. Lazima tuongeze mbili. Kwa mashabiki kuja ile bila. Hao pia tunataka warudi kwao wakiwa amelala. Wacha kwanza mimba. Wacha ngapia. Unaona venye wanaongea ama fans wa Shabana wanaongea vizuri sana, lakini tunataka vitendo kwa uwanja. Game iko aje? Sasa mafans wa wachezangi game. Mafans hapo, game iko pale. Game iko aje? Na bado game iko 2-0. Game iko 2-0. Na bado wanasema tare bobe. Ndio sema tukienda kawana. Mimi naitwa Mheshimiwa Linus kutoka Jimbo la Kisii. First half 2-0. We expect you. First half 2-0 ni sawa. But I expect my team, my coach Ken Okoth atakuja na some tactics atafanya by 70th minute will be 2-2. Are you surprised you go 2-0 down? No, I'm not surprised. But because the first goal tulijifunga wenyewe. Now the second goal was actually near, eh? The gear strike. Yeah, but we are on top of the league. But losing this game in open the door for them to there's no way. At home we'll win against Kisumu Stars. It is not guaranteed. And it's guaranteed. Kisumu Stars, the last time they came, actually we beat them at home. Now we'll beat them. And we still win it regardless of the outcome of this game. Okay? Umezoea hii hali ya mashabiki wa Shabana kutulia uwanjani alipotulia sasa. Walitulia mashabiki wote wa Shabana, they are very calm and they love peace. Actually sisi we are all Bantus. Like game walitulia. We'll always
have something to bring us pamoja. Now football is bring us pamoja. Ndio tunakula kitu. Labda kutakuwa na kisingizio tumepiga bao la offside. No, hakuna kisingizio. Football is a game, eh? Numbers don't lie. The best, you understand? The same thing when Murang'a Seals came. The better team. We won. It's okay. Bana, walituiba. When we won, we got 3 points. If they win here, they'll get 3 points. It's okay. It's the game, right? But bado sisi wote tumekuwa tuko kwenye KPL. Masikia? Sasa, what to watch ni tukiwa kwa game. KPL. When KPL ikikuja, sisi ni wale wabaya. And we command the highest fan base in Kenya. More than Gor Mahia, more than FC Leopards. Kwa majina anaitwa National Ndiek. Majina anaitwa National Ndiek, shabiki wa Shabana. Mimi ningesema kwamba coach Samuel Okoth amakinike kwamba hakuna uiano pale kwa defense. Ukiangalia Tukuli Otieno na ile midfield, ukiangalia Brian Magare, kwamba imepotea. Kwa hivyo ndio maana tunalemewa ikifika mali mashambulizi yanaingia, lakini dua tukiomba kwamba hata wakishinda basi sisi wote tuko kwa ligi. Tutachipanga vizuri tukiingia kwamba tuone. Lakini ukiangalia mashambulizi kina Nemeo Nchili afanye pale mageuzi pale mbele. Kifanya Nemeo Nchili akiingia akamtoe pale Otire, tutapata mageuzi. Sasa